y continua a tu gloria y fe. Si quería el mal, te amo, cada día se presto. Tú no, en el cuerpo de tu amor a tanto se conocía, la toca más como amor tu me has hecho. Si quería amar el mal, te amo. ¿Cuál es el amor de cuando va a Jesús a Leo? Ha sido que tu amor a un hijo que te cantas de agua. Una imagen de Dios te queda por tu alma. Me explica tu amor. Io rimango di via, di capo terra. Dopo che non avevo scritto la foto, la infinito porto la tua corona, i mani di capo terra, di un non attiva. E allora dopo che la capo fa, a uiti di una tua stata, di un non attiva. E chi via, dato se mai di, vuole la tua tutta terra, io mi ho male a, ma può fare a me la luce, con la sua morte nella sopra, cosa va a tu, ni omana para tu mano. En debe caer cada día. Fue y cada día en debe de favorecer su hombre. Un sacrificio no me cuento. Si es que te van a tu agua, la nena va a tu agua, un medio de tu agua me ha traído. Leo, una tu amiga, si quería ir mal. Hasta que te costaba poner la mano de la tristeza que te cayó la vida. Y tu mierda, tu cama ya te estaba dando la mano, cual día os explica o se fía de la, a cual día os no es un pecho de la mano. Ante el que mirais a Cristo, tu amana por mí. Una vez, o a Israel, a la mano de tu mesoma, de mi arca, a ti, o mi tabil, y capa es el Cristo que os darío. Na cual yo tu, onde acontece o Cristo? Na adolescência, reine, na catarata da linha. Na leão, que há a nascença da Cristo, ele é a lixa, e o sacerdote é o cântico, na oferta de uma natura de uma ideia. O sacerdote é de uma energia do ano. Quando vai se dar ele, o ave que diz que acha, acaba de entender-se, acaba de entender-se. Ili Mungu ameniheshia kupitia wao. Dunia tunaoishi siku ya leo, Mungu ameiumba vizuri ili aweze kutudhihirisha na tumuone. Yule ambaye ameketi naye na yule ambaye anaishi naye naonana naye kwa mwili ni kiumbe cha Mungu. Unapomtazama na mambo ambayo anaweza kuyafanya, basi unaona Mungu ndani yake. Kwa Mungu ameandaa mambo haya ili ajidhihirishe na tuweze kumjua vizuri. Na ndipo alipoibuka manabii kusema kwamba rehema za Mungu ziko juu yetu na mpango wa Mungu ni mzuri juu ya maisha yetu. Kwa hivyo tupokee rehema hizo. Na ndipo amesoma Agano la Kale na nabii Isaia ananakili maneno haya. Na ndipo kwa sababu Yesu Kristo alipozaliwa hadithi ya wazazi wake tunaijua vizuri. Yusufu na Mariamu alipofika umri wa kupelekwa hekaluni, walienda hekaluni wakampeleka. Na tunakumbuka wale ambao ni Wakristo na kusoma Biblia Luka 1:2, Simeoni alikuwa pale, yeye akiwa anangojea masiku ya Bwana, akanena maneno makubwa juu ya Yesu Kristo kwamba Mungu amedhihirisha mapenzi yake kwa Israeli. Pia mama mjane pale Ana alikuwa hekaluni, naye akanena akasema, Mungu sasa unaweza kuwa ni mwanamke kwa sababu nimepokea rehema zako. Yesu akaendelea kukua, alikuwa miaka 12 akawa kukanuka akapatia mwana wazazi wa kuokoka kwa siku tatu. Alipo kuuliza kwa nini umetufanya hivyo, akasema hapa
uponyaji na upole kwa dunia na pamoja na kwa uwepo wa mateka uweze kuwafufua. Akafunga unabii wa Isaia akasema maneno haya yanayojulika mbele. Hiyo ni jambo lililofanyika katika historia dunia sisi kabla ya kuwepo, ili Mungu azidi kudhihirisha yeye ni Mungu anaye Don't give up.
prima. Iniziamo da una di te legge. Yesu anasema tangu dunia ilipoumbwa hakujazaliwa mtu mwingine mwenye nafasi iliyobora na ukuu kuliko Yohana Mbatizaji. Wakati wanafunzi wake waliondoka, Yesu alisema maneno haya juu ya Yohana Mbatizaji: He is the greatest of all the prophets. He is the greatest of all men. Kwa hivyo ukienda nyumbani usome, Yesu anazungumza juu ya mambo haya. Kumbuka wakati ambapo tunasoma kitabu cha Ayubu, Mungu anasema huyo ni mtumishi wangu, huyo ni mtu ambaye nimemwalika, yeye ananipa heshima, na kwa hivyo ndiyo nimekupa ruhusa aingie katika majaribu, lakini kiwango ni hiki. Wapendwa, wewe unayenisikiliza, yawezekana ruhusa imetolewa, korona imeingia, lakini usipoteze tumaini, ni kwa muda mfupi. Bwana akuwe. Yawezekana ni ruhusa imetolewa, kwa sababu Yesu anasema hakujaonekana mwingine na hakuna atakayekuwa na sifa kama Yohana Mbatizaji, lakini ruhusa ilitolewa, ameingia ameingia jela na yeye yuko pale. Na kwa kweli unaposoma Injili, kichwa chake kitakatwa na atakufa kifo ambacho ni cha uchungu mkubwa na huzuni mkubwa. Lakini je, Mesia amefunguliwa? Je, yeye ndiye aliyepewa nafasi ya kuzungumza juu ya Mesia? Kwa hivyo ikiwa hawa ni baba zetu wa imani ambao walipitia hali hiyo na hali ngumu, na hii ndiyo safari ambayo sisi tunaipitia kama Wakristo, ni kwa nini sasa tufike kiwango tuone kama tunapoteza tumaini letu? Nimesimama hapa kwa uwepo wake Mungu, nakwambia usipoteze tumaini, tenda mema, toa mema, kwa sababu ninapotazama imani na macho naona mtu ambaye karibu kupoteza tumaini. Nikiwa hapo kana hapo yakele yeye ngumu yekata tena todo mie de la pena ni yele hiyo na ni leitwa kabu wa kenya. Basi Yesu anawaambia endele kumwambia mimi ya mwanzo umeona viwete wanatembea, vipofu wanaona, walio na upofu wanapona. Hata wewe unayesikiliza, ukiingia hospitali ukiwa na COVID-19 na utatoka na ushindi, ikiwa utashukuria maisha yako ndani ya Yesu Kristo. Lakini ukisema hii ugonjwa ikija ikamaliza, utaisha nayo. Lakini ukisema katika jina la Yesu Kristo mimi mshindi, hakuna lolote ambalo litakuweza, kwa sababu mimi Yesu nasema yote yawezekana. Kwa nini? Kwa imani. Kwa nini upoteze tumaini? Don't give up. Hii ni nafasi ya kuvuka kuwa katika kiroho. This is an opportunity to grow in faith so that we become a man of faith, so that we can be able to speak again. Kwa sababu wakati Ayubu anasukuma na mke wake mtu aliyo karibu sana, anamwambia mwasi na mama yako Ishi, anasema umeongea kama watu wengine. Are you speaking like any other? Je, lugha yako unaongea kama watu wengine, ama wewe unasema mimi ninajua ninakoenda, mimi ninajua mimi ni nani, na nitasema maneno ya Mungu ni kwa sababu nimepata ushindi? Kwa hivyo wapendwa, siku hii ya leo ningeomba Bwana kukusaidia katika ujumbe huu uweze kuelewa Mungu anataka nini juu ya maisha yetu. Yohana Mbatizaji angerudia hadithi ya maisha yake. Wewe unayesikiliza, nataka urudie hadithi yako. Yohana Mbatizaji alizaliwa na wazazi ambao
ilikuwa ni kwa corona si kwa macho kama inafikisha kutema lakini sasa inafikisha inapotoa mabomo haya ni mabomo ya kuheshima ama tudi jitoe Zakaria hakukufika kwa hiyo alikuwa na mke wake Elizabeth waliendelea wakaendelea na dunia ikasema hayo mambo hakuendia lakini kana kumbeli lakini wao waliendelea wakasema kuna mtu ambaye anaishi milele na huyo ndiye atakaye kuingia niposa malaika akaja akamwambia maombi yako yamepokelewa na mke wako atakuwa mjamzito na mtapata mtoto wa kiume na jina lake litakuwa Yohana. Hayo ni maneno ya Mungu, hata jina limepeanwa na Mungu. Mpendwa unayenisikiliza, rejelea maisha yako, ona milima ambayo Bwana amekupitisha alafu uwe na Mungu. Amen. Ona milima ambayo umeanguka, usipoteze tumaini, useme Gracias.
Thank you.
neema ya Mungu na agano lililo bora sana. We don't need someone else to be on our behalf. Tunahitaji sisi wenyewe kwenda mbele zake Mungu na kumwambia tunahitaji neema zake. Ayubu ya safari, don't wait for the pastor. Ayubu ya safari, don't wait for the elder. Uko pale katika shida, usifanye lingine, usipige magoti, usingoje wengine, hata usingoje mke wako, piga magoti. Lia mbele zake Mungu, kumwambia nahitaji neema zako. We are in a better covenant. Jesus is calling us as brothers and sisters. Tumepewa mamlaka ya kuona Mungu na lolote ambalo tunataka kwa boma yetu atakupatia. Such a privilege, such an opportunity that all of us have been given. Why are you getting married? Why are you getting married? Why are you scared? Why are you behaving like a prodigal child? Why are you behaving like you are always defeated? Just because the media, when you open news, the headline, this is the data. I always have a problem with my wife. And it's a very problem because she is the one who updates me. But whatever people do, they know almost in the air. But I get the real message. Because she is always updating me and telling me a lot of things. Uplifting. I don't want to tell you how that's not uplifting. Those are not news. Because God is telling us to focus on Him. Because when a person like Kenya focuses on death, focuses on defeat, when the whole world focuses on that, that is the agenda for the enemy. But when we know that we are an African covenant and we focus on God who is bigger than us, then the problem becomes like you are focused before us, and we can acquire the goodness of God. We are in a better covenant. Sisi tuko katika hali iliyo bora. Tumewekwa katika hali iliyo bora. Kwa hivyo wapendwa, tusipoteze tumaini yetu. Tuendelee kumwambia Mungu, sisi ni wako, Kenya ni yako, dunia ni yako. Ukipenda utatumalizia hizi shida. And we are able to do that. Amen. Ambia jirani, Mungu akipenda shida inaisha. Corona is not an issue to God. No, it's not an issue to God. I was a student when HIV and AIDS struck in the world. And when I was studying, it was a story. Mtu akemaa kisha akaseme amite aliyeposte ingekuwa hivyo mtu baadaye ingeendeza zaidi. Watu tunafanya nini? Tunakimbia. Is it a fear? It's not a fear. Corona will not become a fear in other years we are going, because God is greater than the problems that are here and we are facing today. But it's good to address ourselves and ask ourselves, why are these things coming? And I want to make an appeal to all of you as I conclude my message. Ukienda nyumbani, fungua Malakai chapter number 4 na uweze kusoma. I want to make an appeal to you so that we know how to overcome the enemy. When you go home, and those who are listening to me, open Malakai. It's the last book in the Old Covenant. That's when I say we are in a better covenant. Malakai chapter 4. And it's going to give you an opportunity for all of us to understand why Jesus is the promised Messiah. Why Jesus is saying, I have come to break the chains. I have come that you may have life and have it in abundance. I have come so that you get back your position, because we also deserve to be called sons and daughters of the Most High God. Why some of these challenges are facing us is because we have this Christ of God. Shida hii inakuja kwa sababu tumekataa kumwona Mungu kama Mungu anastahili.
Aro.
It's difficult. It's difficult. This is one of the trying moments. Brothers and sisters, we have money, but there's no hospital that can afford it. It's difficult. You have what it takes, but no hospital can afford it. But even a doctor can take care of you. So you must go back to the basics. And that's what Martha is telling us. Go back to the basics so that we also come to study. That's my appeal to you. And finally, imagine what you are going to do with your own way. Right. But before, of course, what to go on the job? My people may stand. My people may stand. It doesn't know what they can do. It doesn't know what they can do. It doesn't know what they can do. My people may stand. Ni ulimwengu ambao ni mkubwa sana. Sasa hizi unaona mtu anajifika kucha, akiwa stem hotel, kama akiwa mikani mbili akiwa hapo na kuu. Anasema, this is my palace, that uongo mtu. Uongo mtu. This is an opportunity that God is telling us. Slow down, come back to the business. Understand who I am. Don't get about the other people, but face me as God. Believe yourself and others, and I will be in your presence. I will conquer your enemies. I will protect and take care of you. That is my appeal, and that's my appeal. For us to overcome the challenges, because COVID is not a big challenge. Many challenges are ahead of us. And then the important thing, on the other way, ona pale Mungu wetu. Ona mambo yote yatia. Kuna wakati ulikuwa na nguo moja, kuna wakati ulikuwa na nyumba, kuna wakati ulikuwa na watoto, kuna wakati ulikuwa umeoa, kuna wakati ambapo ulikuwa unaenda shule kilomita 10, kuna wakati ambapo jina lako halikujulikana. Kwa hivyo ina mashauri mbali mbali tuti kwa kwa rafiki. So when you do that, then you have to say, huu ni mkono wa Bwana, mimi nishike na Asante kwa sababu nimekualika Bwana na nitahudumu nawe katika jina la Yesu Kristo.
inua mkono wako tuombe pamoja na wewe na Mungu aweze kukujali. Asante kwa sababu ya mikono ambayo imeinuliwa mbele zako Bwana. Haya ni maombi yetu siku hii ambayo ni ya mavuno. Tunaileta mbele zako na mnatukiwa. Hata kama Mungu hajafanya vizuri zaidi, tukumbuke. Na ili Mungu aweze kupigana vita yetu. Washukuru kwa sababu ya ushindi ambao tumepokea katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Endeleeni katika amani. Amani ya Mungu inayotoka kwa Kristo tunafahamu wote. Iweze kushuka na kuwa juu yenu, kuwalinda na kuwahifadhi. Nazo baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziandamane pamoja nanyi mnapoenenda katika shughuli zenu za kila siku. Nanyi mweze kutoa maamuzi na kuyazingatia. Kumpenda Mungu na kumtumikia sasa na hata milele. Amen. Bwana awabariki. Mwe na Jumapili njema, mwe na wiki njema, na Bwana azidi kuwatendea na kuwainua.